akari barea bankene akwe na Meru National Park mono mono akwe barea barone tunganga mbute ni njoku naraba mwe baratero toro bao na bange na bo kurara nguisu sebia obe mwere mwanya mwanya ni bedre toro ena musema niyo kambene ya sibu ntore na mawandogo kengo istu wande gembe centrum kwa riri asare ranzo huiu ibe kirete bakiwa atongori baki NWS ni babedhe tibaro oo na ntobao dhari Untubo ugete, batete lagu kinyangwa nkingo na kukiru wakala kaka nana rizo. NWS walituchukulia sisi, ni kama kitu ambacho haina maana kwao. Nyinyi mmekuwa mendieta, wakituharibu bonifiri wanakuja kuwatetea. Kwa sababu kutoka siku hiyo, watu wa NWS wanjawai kujua ni nini naendelea. Mimi nilifuatana na wao kutoka asubuhi tukikimbia, mpaka nilipeleka watu hospitali nitoka saa saba usiku ndio tulitoka hospitali. Na hata hiyo ilikuwa ni kama kulazimishwa. Tulienda nao hospitali, ikawa ni kama wanataka kuhepa hata majukumu yao. Ikabidi sasa mimi niende kwa sosio waka hasi, niende tufanyiwa hata waiver. Kufika pale, tukakuta mambo ilichange. Kenda viliasi wakaniambia nipigia mkubwa wao, nikapigia Kaloki. Akapiga huko wakatuambia, saisi hospitali haifanyangi waiver kwa sababu kenda viliasi wanakompensate. So we can't give them madawa ya bure, alafu waenda walipo. Ilibidi nipeleke hao watu tena Methodist. Sisi kama community ya Kanjo, hii ndofu ikifika hapa vilimewa watu, kwanza tunajua haita rundi park, haita kubalika na wanyama. So tunaingojea tu irundi tena, iue na imalize. Na wao wametuonesha iko na dhamana kuliko watu wale wanakufa, hata kuliko vile tunaongea ama vile tunafikiria, ni kitu hatuwezi elezea. Kanjo tunaomba, tunajua park yetu inanunua wanyama, park zingine ama nchi zingine. Hii ndofu tunaomba maana wanaijua Bwana Kamau. Waiuse ikiwa msima, waende nao wakause, si hatuwezi kukula hiyo ndofu ama iwawe. Wakiuza tunataka hizo pesa hapa, si tukompensate kama jamii ya Kanjo. Tunataka, tumesema mambo ya titi ya na barabara ambazo hatuna, hiyo ndofu nadhani kuna dhamani naweza tosha kitu ya kuanzia. Ili hata kama tumeadhiriwa, ile memorandum tunaandika hapa vile tunataka na paki, tunajua pale pesa yetu itatoka, itoka kwa hiyo ndofu imetuua. Maana kama wate yuza, ikirundi tena kwetu, hebu sasa tuseme sisi hatuna option mingi, tuko na option mbili. Maana tunajua tukikimbishana na ndofu tutaambiwa ni sisi tunaiua, sisi tutaenda kwa hii park. Tueleweke vizuri. Ni yetu, ni ya community. Wazazi wetu ndio walihamishwa huko. Wakaacha hata mbekoni zao ziko huko. Twende tu kwa shamba yetu tukalime kama park zingine vile zinalimwa. Tunajua park zinalimwa. Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli. Park zingine wenyewe vijana waliamuka wakalima mashamba yao na shinda ikaisha ikaondokea. Tuko na uwezo wa kulima park yetu na tufanye miradi mingine huko ndani ili tukikufia kwa maendeleo kuliko tukae na jirani ambaye yetu ni kutuua. Kwa hivyo tunaonekana KWS ya wajari wakati wanyama wanakuja kwetu. Wanaachilia waue watu. Na ndio sababu iliua watu wengi zaidi. Huyo mnyama hata kama kuna wataalamu wangekuja wale wataalamu wa kudunga shindano, huyo ndovu awekwe ndao alale chini, si wangekuja wachukue na wapeleke kwa paki yao? Sasa inaonekana wao wanajali wanyama lakini wajali wananchi. Na ndio leo tumetokeza kulalamika na kusema sisi haturudi nyuma. Njoroge Kariuki uranua runga mereto tera mbon free akiathanira thene irito maganyo mota ijisi omba kodura siku maruga kitha kene imosi asia kiuwa ni kuaga rode. Untubotejo kiretue na odo ni ya kariba bakiuwa eu tege tomikia kwana bakiuri ya tongoriba mboni free bakatumula bobo ni ya tongoriba KWS weja kubadha tera narea bakuwa goteote dhubona kake KWS na nimba batiko dhamua na anto baka unkuma miundene yao kurema. Mnyama ndovu ni mnyama mwerevu sana. Kitu ya kwanza, mnyama ndovu hako na uwezo ya kunusa maji kilomita 19. Kilomita 10 na ngapi? 19. So ukiangalia sana sana, ni saa hii maji inaingia kwa paki. Kuna mito bado nakuta imeingia Kajo haingi. Lakini utakuta migogoro inaongezeka kwa sababu ya hizi. Tunashidania vitu kama maji. Kilo Mr. Kamoyo, ushirika mnataka kuonyesha tuko nao na KWS hatuna. Na wasiwatumie nini mboni free kuja kuonyesha tuko na uhusiano mzuri na KWS. Hatuna uhusiano mzuri. Hawa wamekuwa ni wanyanyasaji, sisi tumewakubalia, wakasema nyani tukae na wao. Na niligo, hata nyani apashu kula samba yangu, kwa sababu hakuna kitu napata pale, si watu wetu wanaajiriwa ni KWS, wanaenda kuchukua watu mbali, wanaajiri hata kasi ya mkono hapa. Kama ni askari tangu kama huu ajiriwe, area hii njawai ajiriwa askari hata mmoja, alafu mtuambia tukona uhusiano na wao. Nugusawa nakuja na kula mashamba yetu, wakitaka kuajiriwa na chukua mtu karejini. Mtu ambaye hata ajui nugu ni nini anakuja kuyonea kwa KWS hapa ndani.
Sasa sisi tumesema hatuna uhusiano na wao, kama kuna vile mtaongea, kwa sababu kutoka hapa hivyo Mugendi amesema ile hatua tunachukua ni aidha waame ama tupigane na wao, kwa sababu hawezi kana jirani ambaye ana msaada. Hapo angalia barabara ya ndani wanatengeneza, yetu hakuna barabara. Kuna uhusiano hapo kweli? Hakuna uhusiano mzuri. Hiyo ni kumaliza kwamba tuna mipaka na lazima watueleze kwani hiyo mipaka ilitokea wapi na imeingilia wapi na kwa nini hatuna uhusiano mzuri ili wapate kutusaidia. Ama namna gani? Kwa hivyo wanavaa barabara zetu watutengenezee, hata sisi tufurahi. Na hata sisi tusikie kwamba ukweli tunapaki yetu hapa na inatulinda na inatufanyia mambo mazuri. Injirani mgani huyu mwenzake anaenda na maji akikosa mrenji, lakini yeye ako na mrenji mzuri pale. Ni injirani mgani huyo? Kama unatengeneza darasa mzuri, example pale Roger Wirong Bridge. Enda uone ile mrenji wanajenga na ile yetu tumejenga hapo, ni karabati imewekwa hapo. Bakiwa batesi agaba kara bakedoronka suna kotea no kire MP wa ondan kele otobore tie MP wa ondan kele kinyawe omba kodroa ikinyedine kenda kadikira madhena ya karibako pigia mpaka director wanasema isipokuwa MP aonge. Unajua nikiongea na director alikuwa anakuambia MP apige simu ili waue hiyo ndovu ili wajue ataimalizia namna gani. Tafadhali sisi tunaomba kama viongozi, wacha tuache kusunguswa hivi tukirushwa kwa MP wetu. Tunajua MP yako nyamaza alikuwa anaongea. Odho hata kama hakuwa anachukua simu za watu huku vijijini, hata hapo pia MP anaanguka. Akisikia tu kasimu aelewe kuna mashinda, aibua tushukulie simu pia tuwe tunaongea na yeye. Mkutano wetu ya mwisho tunaomba tumepea KWS mashishi ya watu wetu ya mwisho. Hiyo wiki moja tu imebaki bwana Kamau. Hiyo tu ndio siku tutakuwa tuko na mkutano na kila mtu. Sisi tukuje hapa. Munini wa simbo iturare ya kiwa nebua kama usemanijo buwezwe katika teka KWS na kai nekenda deneze kasora ntaira. Ninaomba munikubalie kupitia rafiki yetu hapa ambaye ni wa Born Free, yako na connection na wale na tuko na numbers za wakubwa fulani fulani pale ambao tulikuwa nao ile siku ya ndovu yenyewe, na tuta organize mkutano si zamani wiki hii pale Friday. Mkinikubalia tufanya mkutano wa Friday, tuletewe watu hapa waje watujibu maswali ambayo tuko nayo pande hii kama wananchi na kama watawala, ili kwamba tukaweze kuongea kitu kimoja ambacho ni cha kusaidia kila mmoja wetu. Bamuzia bakiwa manto ya koni mtu anyangiru ntobia wae kurea okuro kira metandoe kina ndeba kurea na yoburu na niyo ntobombe takozuruwa bakiwa botombe kana. Likuwa nataka kuzungumzia mambo ya hii online report ya insurance yenye wametengeneza ya kulipa wenye wamekufa, wenye wamekuliwa masamba. Hiyo pesa walikuwa kuna pesa wametengwa, wanasema ati wanafanya inaitwa valuation. Unasikia mtu anasema ati wewe utalipa tuseme hii valuation ya samba yako ni milioni moja. Tunataka kusema hivi, kama wamesema ni milioni moja, hiyo ndio tunataka mkulima apate. Kama umesema valuation imekuwa ya milioni mbili, hiyo ndio tunataka mkulima apate. Na tukipata mali ulisema ni milioni mbili, mkulima apate 1,100. Wazitayarishe, tutakwenda nao kotini na tutafanya maandamano kuhakikisha mwananchi amepata haki yake. Niko na handicap kwa nyumba yangu, niko na makaratasi naweza present kotini niende niwastaki. Lakini sasa mambo tumeregister hapa kwa simu na imeishia hapa. Nikienda kuripoti zaenda kuripoti kwa nani? Nikienda kustaki nitawastaki nani? Kiripoti ya Beta TV na Beta FM. Yani mimi ngokienda katate moe. Ndio tunana mo wandogo rendene. Kengo is to one the Gembe Central. Beta penzi penzila.